Unajua katolewa? Ndio ule. Ndio baba anapanua pale. Ule anapanua huko. Sawa. Hata huko akijipa na. Wewe ni mtu huko. Kinaingia hapa. Wewe! Wewe! Mali kuna bomoka ndio unataka unataka kwenda huko chini. Unataka kwenda huko chini. Wewe sasa mimi nyuma. Sawa sawa. Hivyo sasa sikia ni sawa. Wewe utaangukia hapa.